Si kamu? Kamu mama? Marah kak, gua marah kau muka. Kecia. Ha, ya? Kecia apa? Apa? Kecia. Chini. Mimi kila siku nikioga, eh? Mtu ananichungulia. Sasa hivi unamchungulia mume wangu na mwanangu? Ha? Si hivyo. Ni vipi? Nini? Unajua? Hakuna kujua. Okay. Mimi kila siku nashuka. Keti, keti chini ama kupiga kelele ya mwizi. Kwa nini huwa unachungulia? Samahani mama. Kwa nini unachungulia? Sijaoa. Ujaoa ndio unichungulie? Sijaoa. Kwa nini unachungulia? Sijaoa. Kwa nini unachungulia? Kwa nini unachungulia? Kwa nini? Kwa nini unachungulia? Samahani. Kwa nini? Kwa nini? Nisamehe. Kwa nini? Nisamehe mama. Wewe kumbe ndio kazi yako hiyo. Nielewa tu. Sifanye kazi yako. Ndio kazi yako kunichungulia. Hata imeusha. Kachumbari leo. Nini? Unaona nini? Unaona nini? Wanionyesha nini? Wanionyesha nini? Mama, tafadhali. Keti! Chini! Nyamaza! Nyamaza! Kachumbari leo utakuwa wewe. Toka kununua vitu vangu vya kachumbari leo, nipike biriani, nitengeze. Wale kwa sababu ile chini. Tulia. Tafadhali mama, tafadhali. Tulia. Pato yangu sioni vizuri pia mimi mwenyewe. Naomba uko kiangalia na nini na balbu? Mtu mzima ovyo. Mvi zimekuja kichwani wewe unakuja kuchungulia kwa madirisha watu. Eh? Nisitiri. Nikustiri kitu gani? Nisitiri mama. Mbona nisitiri pale kunichungulia? Nisitiri mama. Tulia. Hivyo hivyo. Wewe leo ndo utakuwa chumbali yangu. Tulia. Ama nikukalie juu. Kalie juu. Una adabu na kupaka pilipili. Na kupaka pilipili hii ufanye adabu yako kabisa. Soni. Isoni. Isoni.